LGBTQ ni kusema nini? Hii ni hiyo mambo ya wanaume na wanaume kuoana. Hiyo ndugu yangu tangu mababu. Hiyo ni kupoteza watoto wetu na watoto na hii Kenya iise watoto. Tuwe tukibaki sisi wa mama vile tumezeeka na hakuna mtu watu wa kutusika. Habari yako mama? Mzuri sana. Kwa fiti? Poa. Naitwa nani? Jemima. Jemima. Yaje bro. Poa sana. Kwa fiti? Niko poa. Chill tu. Komedi. Naitwa nani huko? Naitwa Generali. Generali. Habari yako? Salama. Unaitwa nani? Unaitwa George Karani. George Karani. Ndio. Sasa wewe ni Mkenya halisi? Mimi ni Mkenya halisi. Yeah. Sasa nikuulize, umesikia mambo ya LGBTQ, umesikia kitu kama hiyo? Nisikia furulo kama hiyo. Yeah. Ulisikia ni mambo gani? Kuhusiana sijui wanaume kwa wanaume kuoana. Mambo kama hiyo na haifai kabisa hata kidogo. LGBTQ ni kusema nini? Hii ni hiyo mambo ya wanaume na wanaume kuoana. Hiyo ndugu yangu tangu mababu zetu. Ujaona yani. Kwani yani na sina nyinyi naona mimi mnasoma. Biblia inasema Mungu ndio aliumba mwanaume na mwanamke. Eh? Ndio wasaidiane kuzaa. Hmm? Na sasa mnakwenda kusema ati wanaume kwa wanaume. Eh? Wanyumae, eh? Familia itatoka wapi? Hata mimi sielewi. Unajua wanasema ni mapenzi. Si mapenzi. Hiyo ni ucharidi ile hijab onekana dunia. Na itaendelea kwa inaletwa na watu wa kigeni. Ndio wanaleta hii mambo. Lakini kwa hii nchi ya Kenya au Afrika asidanganywe yani kwenda kujitupa huko kwa shimo. Mungu anaweza pindua. Anaweza yani maliza hii dunia. Na madizo nae zawe kwa watu wengi. Yeah. Wengine. Yeah. Hiyo si mzuri. Hiyo ni kupoteza watoto wetu na watoto na hii Kenya iise watoto. Tuwe tukibaki sisi wa mama vile tumezeeka na hakuna mtu watu wa kutusika. Beo hakuna ndani ya Kenya. Sasa hatuwezi tukakubali hiyo maneno ya kijana uchichana. Wawe wanaoana. Hiyo si mzuri hata kidogo. Hata serikali iangalie vizuri ione hiyo si mzuri. Hata tangu tuzaliwe bado ona mambo kama hiyo ya kuoana. Mwanaume kwa mwanaume. Kueleza jamii washaisikia kitu kama LGBTQ? Ndio nimesikia. Au ulisikia ni nini? Kuoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Sasa wewe ulionaje hiyo mambo? Hiyo kitu si poa kama sisi wazazi. Si picha yenye naingia hata kwa Biblia hiyo kitu haiko. Hiyo ni mambo ya ushoga. Unaweza tuambia hata inasimamia nini LGBTQ? Inasimamia malele, magei na matransvers na kiwa. Sasa wewe unaweza dawa kubalishwe? Ai wapi juu. Haifai. Juu kaka hata hakuna mtu alizaliwa ngo hadi na Brian na Steve. Alizaliwa ngo na baba na mama. Sasa hizi mbwembwe atiuza. Ati wanaume wawili hiyo ni mboa kinado anafaa kupigwa maviboko. Umezitaje mbwembwe? Hizo ni mbwembwe. Kwa hivyo unaona haifai kukubalishwa? Kuna hata kutaja yani hiyo kitu wacheni. Na sasa wale watu ambao wanaendeleza hiyo mambo saa hii huko nje unaweza waambiaje? Nawaambia wale wako nje mjihadhari hii mambo. Mkusome yani kitabu ya Mungu sawasawa. Inakuonyesha ati hii ni kama yani mwisho inaelekea mwisho wa dunia. Ati ni utakuwa na usharati ile hamujaona. Si usharati mwingine ndiyo hii. Hii na msala munaona. Munapelekwa. Sasa mutapelekana na huyu mwanaume mwezako. Mutapelekana wapi? Sina hiyo mambo. Ni mimi nachukua tu maoni. Si maoni hata msikubali. Wacheni, yeah. Mungu anaweza kazi, hata Mungu ndio naona yani tumepigwa na njaa. Kwa sababu ya hii mambo inaletwa ya kigeni. Hata hii unaonaga family planning. Hii. Hata family planning ni mashetani. Ni direct. Ilikuwa ya Jojo. Kabuni ya Jojo.
kwa sababu jua hakukua kitaka yani watu wazaliwe. Alikuwa anataka kila mtu awe akizaa watoto wawili au akizidi moja. Sasa ndugu yangu, sasa hii mambo yote na yanatoka yani kule yani mambo hiyo yote inaletwa kwa Afrika. Ujitupe kwa moto ukionaga. Hiyo hata msikubani. Naweza pass message gani kwa gavana au majaji wenye walikuwa nasema watapitisha? Unajua kuna majaji alikuwa amekubali. Watukubalie kama wazazi, hata hao ni wazazi. Hiyo kitu isipitishwe. Na wale majaji ambao wanategemewa kupitisha ama kuangusha hiyo kesi, wao unaweza waambiaje? Hawa ni watu hawajui vile kunaendelea. Na ni watu walisukua serikali kwa kupewa na mkubwa akaamua awe jaji, na huyu ni kuamusha serikali sasa ikae kando, akiwa ni koti ikae kando kwa hiyo maneno. Kwa vile hawa ni watu wa kukiwa na vita wanakuja sasa wanasikanisha watu ndio wawe kitu moja, lakini sio kusema ati waweke sahihi ati ni vizuri kuoa. Jaji anakosa. Hao majaji bwana, hiyo mambo bwana, hiyo imelaniwa vikali hapa Kenya. Hiyo hata wasijaribu kustana kusema ati labda itawezekana, hiyo haifai hiyo. Kwa hivyo kwako unaona haifai kabisa? Kabisa, hiyo yani hiyo ipigwe marufuku kabisa hiyo. Unaweza toa mawaidha gani kwa vijana huko nje? Yani vijana, vile mimi naweza ambia nyinyi, mujihadhari na hii kitu. Enda tafuta mwanamke wachichana, lakini si mambo kama hiyo ikwe akuweke yani tusasema ni yani waache kuogopa wasichana. Wavijana wanaogopa wasichana. Waambie waache kuogopa wasichana. Wanaogopa wasichana wa nini? Na aliumbwa kwa ajili yako. Unaweza toa mawaidha yako ya mwisho kwa vijana pale nyumbani na vijana kwa taifa letu? Mawaidha. Sasa, vile naweza kusema, vijana wajisunge na waone ni kupotea wanapotea. Tena, hata wasichana wetu, waone tangu kale, hakuna mchichana na mchichana wanaoana. Sasa wasiwe wakitanganywa, ati waoane hawa wenyewe. Hiyo ni mbaya. Sasa watu wenye wanaendeleza hizo mbwembo huko nje utawaambiaje? Aiwache ufala, warudi kwa Bible. Sawa, unaona hizi ni siku za end juu. Kivadi watu waache ufala. Ati hizi siku za ati mambo za kuoana wanaume wanaume, mademu kwa mademu juu. Azileti shangwe. Waache ufala. Unajua wanadaisha ni mapenzi. Mapenzi kitu gani? Mapenzi maji ya vyombo. Waache ufala. Angalau warudi kwa Biblia, waangalie hii kitu, hata wakipitisha ni kitu ambayo itatuuza sisi wenyewe. Hiyo sio picha poa, hata si heshima kwa watoto wetu. Kitu. Na sasa juu already kuna watu wanaendeleza hiyo mambo huku nje, wasichana, vijana, naweza waambia aje? Bwana, hiyo kwa wanaume yani haifai kabisa, yani ichukuale yani kwamba ni mwanamke na mwanaume. Nakwambia kuna wanye wanaendeleza hiyo mambo saa hii wenye hata tunaongea, unaweza waambia aje hao? Wasijaribu au yani hao, hiyo mambo tuseme haifai kabisa hiyo. Wape hata msomo kidogo waelewe, wape msomo. Yani hao waambie nyinyi, si hao ni nyinyi wale. Yani nyinyi ambao mnafuatilia sana hiyo. Hiyo hapana, hiyo haifai kabisa hiyo. Sawa sawa.